Wakulima wengi sasa wanaanza kupanda kahawa, wengine wanapanda avocado, wengine wanapanda macadamia. Mimi nataka niwaambie kwamba hiyo ndio barabara ya kuhakikisha kwamba kuna mapato ya kutosha kutoka sehemu mbalimbali. Na vile viongozi hapa wameuliza, we are going to work together with the relevant government ministries to make sure that there are adequate seedlings and support to farmers, especially as you undertake the diversification processes across this region. So tutashirikiana pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba mnapata usaidizi, utafiti na vile vile support ingine ya kuhakikisha kwamba wakulima wanaendesha kazi hiyo kwa njia ambayo itawafaidi na njia ambayo itasaidia nchi yetu kuwa na mapato ya kutosha na vile vile kuongeza mapato kwa wakulima wetu.